Ingia kwa nyumba. Pole leo. I'm not going to be able to do it. Ndugu zangu ni chana wambia nyumba ni kitu ya maana. Kwa TV leo. Yeke. Hey! Hii ni mato ya mwaka yu. Kwa mwagada wa jawa. Sara nikasema nikuje nikutembele pia. Angalia kamera. Simama. Hapa mimi naishi. Hapana. Huko na joto bwana. Hadi ukianga. Sili sola. Hapana.
I'm going to go to the camera. Bueno.